usijaribu, uzu watijaribu kulaumu president. Anafanya kazi yake vizuri sana. Yeye anatafutia nyinyi kazi. Ni jukumu yako utafute fare ya kwenda. Nashukuru sana kwa President William Samoei Ruto kwa serikali yako with the government bila kuogopa. Unafanya kazi mzuri sana. Na endelea kufanya hiyo kazi. Endelea na kufanya kazi 2027. Tuko bado tuko tu. Indiki wewe fanya kazi yako vizuri. Kanya fanya kazi ya Deputy President. Usifanye kazi ya polisi. Unajua ulikuwa unasoea kutembea polisi wewe una indiki. Now you are the Deputy President. Hadi ni deni. Hadi ni deni. Timiza hizo. Eh. Sema na kutenda. Usiseme nita. Hapana, hiyo iliisha na wakati. Kura ya Mount Kenya peke yake haiwezi kuweka president akuwe president. Hiyo nasema na nini ukweli hata waweke block. Na hii maneno ya miaka saba. Hii maneno ya miaka saba. Aye, William Samoei Ruto. You are my friend, but I want to tell you to, I want to say. And I'm, nataka kukupea, nataka kuguide you. Hiyo usijaribu kuongelesha wa Kenya. Tulikuwa tunataka kupunguza hata kwa miaka tatu. Ingekuwa sawa, lakini miaka saba. Hapana. Miaka saba, Mr. President, no. Ile wa polisi ulipeleka sijui Haiti. Mimi napongezi Donald Trump amechukua hiyo. Alisema vizuri kila mtu akae kwao. Na ni vizuri kila mtu anastahili akae kwao. Sisi tunataka wale polisi wa Haiti warudi nyumbani. Warudi. Hata washughulikie bibi zao. Kwa sababu ukienda huko Haiti utarudi saa ngapi? Utawaachia polisi mwenzako bibi?